wageni mashuhuri, majaji, washimiwa na nadhifu, wazazi na walimu wenye fahari, na muhimu zaidi, wahitimu wetu wa kipekee. Ireland kama Kenya inaelewa kuwa nguvu ya elimu inaelewa kuwa nguvu ya uvumbuzi. Ufadhili wa masomo haya ni uwekezaji katika uwezo wa akili hizi mahiri kuchangia maendeleo la Kenya ya siku za usoni. Lakini elimu peke haitoshi. Sisi ni washirika katika safari yako. Dhamira yetu ni kuwawezesha vijana wa Kenya kuwa viongozi, wavumbuzi na wajasiriamali. Na kwa pamoja tutengeneza mustakabali unaofafanuliwa na elimu, ujasiriamali na ushirikiano kwa kimataifa. Asante.